Hi guys, welcome back to another beautiful video of Afri Fashion Style. Today's video, you are going to be seeing a lot of beautiful Ashebri styles. So in case you are looking for that wedding clothes, you have wedding to attend or your own wedding and you're looking for African traditional clothes style, this video is for you. Just stay tuned and watch this video today because you are going to be seeing a lot of beautiful Ashebri styles. So if today is the first time, please subscribe to this YouTube channel. If you are not subscribed, turn on your post notification bell icon. That will enable you to be notified whenever I upload future videos. I upload videos on this channel multiple times daily, and this channel is all about showcasing, promoting African clothes style, showing you the beautiful styles you can design when it comes to our lovely Ashebri styles and Ankara. So I'll be leaving right now to enjoy this video to the end. Bye for now. Hello, karibuni sana Ruhobe Channel, ujione mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Karibuni sana. Leo napenda kuwaletea mishono mizuri ya vitenge. Ni mishono ambayo inavaliwa na kila rika. Ni mishono mizuri sana kama mnavyoiona. Ni mishono ambayo iko simple kabisa, mtu yeyote anaweza kavaa. Inakubalika kuvaa mtu yeyote yule, awe mnene au awe mwembamba. Karibuni sana, kila siku nitakuwa nawasogezea mishono mbalimbali kupitia hii channel. Nitakuwa natoa video mpya kila siku. Cha kufanya tuwe unayeangalia hii video, nenda mkono wa kulia, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele, bonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia kupata taarifa mapema ninapo upload video. Karibuni sana wapenzi, watu wangu wa nguvu, karibuni sana, mwenjoy na hii video. Angalia hii video mwanzo hadi mwisho. Nimeiandaa, iko vizuri, mishono mizuri sana ambayo kila mwanamke anatamani aivae. Ni mishono ambayo iko vizuri na vitenge vyake ni vizuri sana. Ni vitenge ambavyo ni grade 1. Nawakaribisha sana kwenye hii channel. Karibuni sana. Endelea kuenjoy unaiangalia hii video. Lakini nakuomba unaiangalia hii video, like hii video, share na kwa wenzako waone vitu vizuri kama hivi. Pia achia comment hapo chini, ushauri, maoni, chochote unachohitaji kunishauri, comment hapo chini, nitakifanyia kazi. Karibuni sana.